kujitokeza katika kadhia ya kina mama wanaojifungua wakiwa magerezani au wale wanaopatikana na hatia wakiwa walezi. Watoto wachanga hulazimika kutumikia uhuru wao magerezani kutokana na kushindwa kutenganishwa na mama zao wakiwa wadogo. Leila Swadik alizuru baadhi ya magereza humo nchini na anatupa taswira ya hali ilivyo kwa watoto walio magerezani. Tazama. Gereza la wanawake la Lang'ata, mojawapo ya vituo vya urekebishaji tabia nchini. Zaidi ya wanawake 700 wanatumikia vifungo vyao hapa. Kinaya hata hivyo, hapa pia wapo watu huru walio chini ya ulinzi. Hawa ni zaidi ya watoto 40 ambao wapo katika mazingira haya yenye usalama wa hali ya juu, sio kwa uvujaji sheria bali kutokana na hali halisi, uangalizi kutoka kwa wazazi wao wanaotumikia vifungo hapa. Hili hata hivyo, kwa mujibu wa maafisa husika, sio mazingira mazuri, ila likikosekana la mama hata la mbwa wamwa. Phyllis Munyiva mwenye umri wa miaka 32 anatumikia kifungo cha mwaka mmoja kwa kosa la wizi. Alijipata katika mazingira haya yeye na mwanae wa mwezi mmoja. Nilikuwa na stress. Kukaa jela na mtoto si rahisi. Mtoto mdogo kwanza si rahisi kabisa. Katika gereza hili hata hivyo, kuna kituo maalum cha kina mama waliojifungua, ambapo usimamizi wa gereza hutoa huduma muhimu kwa watoto hawa, na pia kina mama hupewa nafasi ya kutosha ya kuwatunza watoto wao. Kama pale mali tumewekwa ni pasafi, pana joto, pako sawa. Hatua hii kichukuliwa kuwa muhimu kwa kuzingatia maslahi ya watoto. Hata kama mama ni mfungwa, mtoto si mfungwa. Maisha yake yanatakiwa yakae aje. Ni kuangalia tu mtoto na yale mazingira ambayo yatamwezesha kukua katika ile hali, hatutasema tulichangia katika upungufu wowote ule juu ya maisha ya huyu mtoto. Katika kituo hiki, watoto wa wafungwa ushinda hapa mchana kuta wakati mama zao wanapojishughulisha na kazi za gerezani. Hapa wanaweza kujihusisha na baadhi ya michezo, kupia wakipata fursa ya kutangamana na watoto wengine. Kwa wale waliofikisha umri wa kwenda shule, kuna shule ya chekechea. We take children from the inmates, from the staff, and also from the environment. Hili ni kuhakikisha watoto hawa wanapata haki yao ya msingi wa elimu. And for this child has to start from play group because they've never been to school. And when this child came here, the issue of interaction was not in her because I think she was secluded wherever she used to be. So she used to be a loner, so we needed to place her with the other children together so that they can interact with her. I'll make sure whatever syllabus is being taken in every other place, that child has already known to go through that. Mwalimu mkuu wa shule hii anasema kuwa amefanikiwa kukabiliana na unyanyapaa unaowakumba watoto wa wafungwa wanapotangamana na watoto ambao wazazi wao si wafungwa shuleni. When they came to prison, that is the only home she knows. So we need to take her outside so that she can get to know there's a bouncing castle, there's a swing, there's a slide, the other children apart from these other children she normally sees. Kuna mambo mtoto huwa anatakiwa ayaigi, ayajui, na yakuwe ni kama maisha yake sasa. Lakini katika hali hii ya kawaida, watoto hawa wanakosa kiungo muhimu katika maisha yao, baba. Hata hivyo, si magereza yote ya wanawake yaliona fursa nzuri kama zile zilizoko katika gereza la wanawake la Lang'ata. Gereza la Thika lililo kilomita takribani 50 kutoka Nairobi linahudumia wafungwa wa kiume na wa kike. Zaidi ya wafungwa 150 ni wanawake na takriban watoto 10 wamelazimika kuwepo na wazazi wao katika mazingira haya. Kulingana na sheria, watoto walio chini ya umri wa miaka 4 hawawezi kutenganishwa na mama zao hata kama ni wafungwa. Tofauti na gereza la wanawake Lang'ata, kina mama hapa wamerundikwa katika korokoro hizi bila kujali maslahi ya watoto. Naweza sema ni hiyo kama ya congestion. Environment pia is not that conducive, sababu they might take up some behaviors from their mothers. Winnie Okida anatumikia kifungo cha miaka 2 kwa kosa la kutowajali watoto wake. Anasema kuwa ana wasiwasi kuwa mtoto wake aliyemzalia gerezani hataweza kutangamana vizuri na nduguze. They knew I was expectant, but they've not met him.
So I'm feeling like the bond, even when I come out of here, the child will be too old, will be old, so there will be no bonding still yet. Hapa, watoto hawapati elimu rasmi. Hii ni kutokana na ukosefu wa miundombinu muhimu. We engaged the Ministry of Education recently, and we requested that they register our daycare to be an ECD center. Kutokana na hali hii, milipuko ya magonjwa ni tishio. Mtoto wangu alikuwa anakohoa, ile kukohoa. But venye nilipimwa nikaambiwa ako na TB. But immediately alijulikana ako na TB, alipelekwa hospitali na tukapata matibabu. Iwapo kuna changamoto ya ugonjwa kama itaibuka, ugonjwa huu wa kusambaa, tunahakikisha kwamba wamewekwa kwenye ward tofauti. Na pia tuko na madaktari ambao wako kila saa wanachunguza watoto, wanaangalia afya yao na wanawamonitor. Kwa watoto hawa, athari ya maisha ya gerezani inajitokeza. Kwa akili yake, hata saa hii ukimwambia unaenda wapi, toka twende hesabu, anajua kuna hesabu na kuna kukaba. Yale mtoto anayaona, ubongo wapiga picha, waweka katika memory. Kumbukumbu tu, aweka. Siku moja, hamtaelewa, akiatenda yale, aliyaona. Manake, the more anaendelea kukua, hata ubongo na kiakili, the more ataathirika akiyajua. Aidha, ipo haja ya kuzingatia taratibu mwafaka na ushauri pindi watoto hawa wanapotolewa katika mazingira haya na kutangamana na dunia huru. Ni vizuri kwanza ujue ni nini anajua. Hapa ako gerezani na pale nje. Tofauti anaona kama itakuwa nini. Tunafanya hiyo separation counseling. Manake si atakuwa separated na mama yake. Pale nje ni nani huyu ambaye atakaa na yeye? Na hatakiwi kuwa ni stranger. Si mtu ambaye ajui, ndiye akitoka pale nje huyu atasimama na yeye. Kwa sasa itasalia kwa taswira ya dunia mbili kwa watoto hawa, ambao licha ya wao kuwa huru, hawawezi kufurahia uhuru huo kutokana na kutoweza kutengana na mama zao ambao wanatumikia vifungo. Nikiripotia KBC Channel 1, mimi ni Leila Swadik.